waxaan leeyahay factory-ganeeto meel kale oo jira male meel kale lagu arkaa male Ethiopia lagu markaaya Sudan lagu markaaya meel kale lagu Africa Africa ma jirto factory-ganeeto ilaahay baa in daqe anaka oo madaxda baa in daqne oo in yalla ka faa'iideysta malmalka iyo xagga xagga meesha joogan dhalinyarada xaso gureena hal laga faa'iido hanti hal hela daqala hal hela hal ku bii daqala aan leenahay jidkan ugu tara galnaa factory-gana waa intaas markan waxaan rabaa inaas ka faa'iideen waxa kale oo doonaya shaqaha shaqo kale ciclo lagu abuuri karo male dhalinyarada ay to geel ama xoolaha raacaysa marka xoolaha la jiraan ha soo gureen geedkan ha u tureen geedaha mahmalmalki iyo xabay xayirsan ha loo turo aad ha loogu turo sidaadaan ha lagu goosto ha la keeno meesha shaygaas keenaysiin ha noqdo shay nadiif ah oo meeshaan ay to warsadaanay to lagu keeni karo shaygaan ay to waa soo tiin waa daawo malmalki iyo xabay xayirsan oilka meesha la keeno waa daawo kansa uu faayay waxa jiray oo dhamaar oo hatta jirkaan ay wax ka soo baxay waa uu wanaagsan kooyin waa bii sheegto bar oo si min dawgi ma shaar laga gaajay meel kale loo diraadira mala gabdha ay meel kale ku sii u raasirayeen ii sheegay isku qorxadreenay meel kale loo raadira mala inta laga hela intaana waxay ku noqotay dadaalka wasiirkeena siyaasada intaas ayaa ku dhaafa mimi nitaka kusema machache tu kazi imetendeka hapa ni kazi ya maana tunataka kushukuru waziri na timu yake ya Wosonyiro North kwa kukamilisha hiyo project na tunataka kushukuru mheshimiwa RK kwa kufikiria mara ya kwanza na kuanza na hii imechelewa katikati kabisa lakini bahati mzuri wale wako sasa CS chairman na timu yake pamoja na MD wamefanya hii kazi imalizike. Naomba kitu moja tu watu wajia. Hagar ka wajira, soba. Malmal wajira, na majid wajirta. Gida ha, o loba hanyo dan wakab na anaka. Lakini gida ha, suda usta amalo. Sidi hora ma'gul man ghanesu. Marka wahaan yin kabariya, gida daha adna halo ilaliyu. Hadi wahaway sidi loberi lahayna halu utiragalu. Kama sisi hatuangalia mamiti hizo vizuri, hatutaweza kupata hizo products ya kufanyisha hii factory kazi. Hiyo ni muhimu. Nataka kushukuru tena tuko na CEO ya Kefri, Forestas walikuwa hapa. Na pamoja na grupu ya Ambia. Watatengeneza, watasaidia wananchi kumake sure ya kuwa mnapata seeds. Muplant hizo mamiti kila mahali. Tukifanya hiyo tutaweza kupata ile kitu inatakikana yote hapa. Gedenda mirehoda lidinkeni dona forest ya kihiri dontin kwa hagarka malmalka iyo inti gedo o loba hanyo damba. Marki gedindi ini labbeeru o le ilaliya loba hanyo. Kui horo os ilahi nasi ikalah maaha anakana ini kudar sanu sifo oi wershe daina nogasha gaisu. So nataka kuwashukuru Kefri pia kwa kwanza hiyo research center na tafadhali msikawie muendeshe hiyo program haraka na tuweze kusaidiana na wananchi vizuri. Marka kowaad waxaan rabaa in aan walaalkeena Aadan iyo martida sharafta leh oo la socoto oo inoo imaatay maanta si ay u furaan warshadani oo muhiimka ah inaan ku soo dhawayno wajar. Sidii nolosha sheegay ama idinka baad ogsoontiin xabagta lagu process grain doona factory-gani waa xabag aad iyo aad looga helo county-geena xabag xagarta iyo lubaadinka iyo wixii kale oo la mid ah dhammaantood si fiican iyo uga baxa wadankeena laakiin inta hadda ka baxdo keli waxaa laga yaabaa factory-gani inuu ku shaqeyn karin oo loo baahdo xabag kale oo ziyada sidee loo heli karaa waa siduu inoo sheegay professor Caraale geedihii sidaas oo kale waa inaan beerna beeranaga beerna kubanina aan la jarin hadda jira kuba kalena aan beerna si factory-gana loogu helo supply oo daima marka waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa Wasso Jiro iyo wasaaradda iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay furitaanka warshadda.
ndio sio peke yake ambayo tuko hapa kwa sub-county ya Khorofgarer, lakini tumefanya historia ya kwamba tumeleta kiwanda ambayo inafanya kazi kuhusu mambo ya raw materials, imesema kuwa processed hapa. Vile mwenzangu moja alisema mbeleni, China inanunua dhamana ya zaidi ya bilioni moja ya dola ya Amerika ya gums and resin kutoka duniani yote. Ndio tumeona kuna opportunity ya kutosha. Hii gums and resin zinapatikana hapa na serikali imetumia gharama zaidi ya shilingi milioni 400 kujenga hii kiwanda ili watu wetu wa pande huu wa Northern Kenya wafaidike pia kama wenzetu wengine mahali popote Kenya hii, wale wa majani chai wanaendelea na yao, wale wa mahindi wanaendelea na yao. Sisi tunahusika na mambo ya livestock na sasa leo tumeongeza mambo ya gums and resins ili watu wafaidike. Vile mlisikia, kilo moja ya malmal nafikiri leo ni kama 800 shillings. Mimi nataka kuwaeleza watu wa Wasonyiro, kwa sababu tumejenga hii kiwanda, nataka bei ya hiyo malmal iende mbele zaidi ya shilingi 800 ili watu wafaidike hapa. Tumeelewana? Watu wafaidike, wapate pesa mzuri kulingana na kazi ambayo wanafanya na kiwanda tumewaletea hapa nyumbani. Nawashukuru Department ya Forest ambayo inarepresentiwa hapa na madam ambayo amesema ametoa Kirinyaga ya kwamba lazima tuzidishe mambo ya research ili systems ambayo watu walikuwa wanatumia kwenda kutafuta gums and resin mistuni ikome na hii miti ziwe zinapandwa mahali watu wanaenda kuvuna ili walete hapa. Kwa hivyo tutashirikiana na idara mbalimbali ya serikali ambayo mojawapo ni Forest kusaidia mambo ya research ili miti ya gums and resin zinapatikana mahali watu wanaweza kuwafikia. Pia saa hii kuna raw materials ya gums and resin zinapelekwa in raw form bila processing. Tutajadiliana na idara ya kilimo ili tukomeshe mambo ya exports ya gums and resin bila processing, ama tuweke ushuru, ibidi kila mtu ambayo ana gums and resin walete hapa kwa hii kiwanda na watu wafanye processing hapa. Na watu wa Wajia, nyinyi ni landlord. Nyinyi ni landlord, kiwanda ni hapa kwenu, lakini raw materials zinatoka Kenya mzima, hasa Northern Kenya, ili watu waendelee kupata mapato na watu watengeneze cooperative societies, vijana, akina mama, wafanyi biashara, wawe waelewe hii ni mambo muhimu ambayo watasaidia kila mtu wakuje wafaidike hapa.